the heart of Africa, the pulse of entertainment. Mwanabongo TV, watch the vision. Karibu Mwanabongo TV, mahali pa hoja nzito, maswali magumu, comedy zisizoacha mbavu zako salama na maswali ya ajabu. Usisahau kulike, subscribe na share. Vipi yule mambo vipi yule? Yule mtamu yule wa hamna kitu yule. Wewe vipi mambo? Bwana, kipindi Mwanabongo Online, maswali na majibu. Habari za wakati huu ndugu watazamaji, bila shaka ni waheri kabisa na wa afya tele. Tunaendelea na maswali na majibu. Hapa kuna wadau nataka naenda kuuliza maswali, alafu mwenyewe pia ndugu mtazamaji utachangia hapo. Utaniambia jenge kwa wewe ungefanyaje. Bwana wewe mara kawaida. Sasa kwa mfano wewe ni mpangaji. Sawa. Umepanga nyumba sehemu fulani. Alafu sasa kwa nyumba hiyo, baba mwenye nyumba anaishi hapo hapo. Sawa. Sasa wewe unadaiwa kodi ya miezi 4. Sawa, hujamlipa baba mwenye nyumba. Ukiwa unadaiwa kodi ya nyumba miezi 4, wewe unaweza ukapika pilau likanukia nyumba nzima, hata baba mwenye nyumba akasikia au na kodi na chakula inahusiana na nini babu? Mimi mwenye nyumba anaambia atoe kodi yake kwenye nyumba yangu. Anatoa kodi kwenye nyumba yangu, sio atoe nyumba kwenye nini? Ndio una mawazo kweli? Ganja vile. Wewe unasema nini? Pilau na kodi, mbona ule pilau? Kuliko kulipa kodi. Wewe babu vipi? Ingekuwa nyumba yako, unajua jamaa katumia kiasi gani ali nyumba kupika hapo. Lipa kodi kwanza hapo pilau baadaye. Kwanza kodi ipi unaizungumzia mjomba? Yaani kwa kodi ya nyumba unadaiwa kodi. Unadaiwa unapata ujasiri wa kupiga pilau ya nyumba, sio kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba unaenda pilau babu. Haya sawa, kwa mfano wewe ndio mwenye nyumba. Ndio mwenye nyumba. Alafu mpangaji wako ndio anapiga pilau, alafu unamdai kodi ya miezi 4. Mimi namchukua yeye na pilau. Unasemaje? Sasa ungekuwa ngombe kufanya nini? Mimi naomba pilau na nikapige kidogo na nani. Hatari sana. Bwana sahihi sana mwanangu. Wewe mwenyewe pia utachangia hapo hoja yako chini. Ni sehemu nyingine tena, hapa nipo uwanjani. Kuna washikaji hapa ngoja kuangalia mechi na nadhani kipindi cha pili ndio kinaanza tena. Nitaenda kuuliza maswali. Kipindi ni maswali na majibu, ila kuna swali wadau hapa naenda kuuliza. Na pia ndugu mtazamaji hapo pia unaweza kuweka mchango wako. Utafanyeje au vipi? Bwana. Vipi lakini? Naona mnaangalia nini soka, mazingira yako vizuri. Hivi kwa mfano wewe umepanga nyumba, sawa? Nyumba uliyopanga ile baba mwenye nyumba anaishi pale pale. Sawa? Wewe umeishiwa kodi. Umeomba mwezi wa kwanza umeishiwa kodi, amekuelewa. Alafu pia ni mtata baba mwenye nyumba mwenyewe. Mwezi wa pili umefika, hujampa kodi. Miezi 3 hujampa kodi. Ikiwa unadaiwa kodi ya miezi 3, unaweza kupiga pilau likanukia nyumba nzima mpaka baba mwenye nyumba akasikia harufu, ama wife pia akaja akasuka nywele za bei za 50,000 ikiwa unadaiwa kodi ya miezi 3. Unataka kufanya hivi? Yaani kula vizuri, kupiga pilau likanukia nyumba nzima, wife akaja akasuka nywele za bei. Hujasiliwa kwa nao. Yaani hapo unategemea na baba nyumba unaishi na wewe unaishi naye vipi? Unaweza kupika pilau tu nzuri fresh na watu kweli likanukia, watu wakapenda ile harufu. Hata kama sikila wenyewe naja kukuuliza ambia tu ni chakula cha mchana, ila kama wadai kodi yako mimi nitakurejeshea. Kama umemwambia mwezi wa 5 nitakurejeshea mwezi wa 5. Na masotojo ile nyama nini walofi, nywele za bei wife wanasuka hapo nadaiwa kodi ya miezi 4. Unaona ni sawa. Yaani hapo inategemea kwamba naishi vipi na baba mwenye nyumba. Ni mkorofi. Yaani utakiwa anapokuja leo anaongelea nini na unaongelea mpaka nakubali. Mpaka na kuruhusu na kuachia mpaka miezi 3. Unajua ni maongezi mnaongea naye vizuri. Kama ushamwahidi kama ni nitakulipa mwezi wa pili hela yako au tarehe fulani nitakupa hela yako. Endapo kama tarehe haijafika nikupe hela kwa sababu sio kwa sababu nitakupa hela yako.
Mimi nichangie mada kidogo hapo. Sasa safari watufanye ndio mwenye nyumba. Mpangaji anafanya hivyo. Mpangaji wako unamdai kodi ya miezi. Alafu anapiga pilau unanukia nyumba nzima, anapiga anakula nyama choma mle ndani nini, wife anasuka nywele za 50,000. Wewe kama mwenye nyumba utachukua hatua gani? Hapo basi kama mimi mwenye nyumba. Ndio bwana, hizi nyumba zetu ni za biashara. Unaona za nini? Biashara. Ndipo nikaona ile hali ile pale inatokea, imani kwanza itakuwa dharau. Itakuwa nini? Dharau kwa mpangaji wangu mimi. Yaani ashaniona mtu fulani ambaye kidogo kizangu mimi kazimo. Namdai miezi 3. Alafu namuona mke wake anasuka. Labda msuka labda ni kwa msimu. Na anapika pia. Wanacho chumba changu basi waondoke. Sasa kisa pilau au sika? Yaani sio kisa pilau. Imani hela wanayo. Sawa, hela wa nini? Hawataki kunilipa. Wajepa vipi? Kwa sababu gani? Nasema hela wanayo. Cheki kwanza mwanamke amesuka kwa 50,000. Alafu mimi kodi labda pango la nyumba kwa mwezi ni 30,000. Unaona? Sasa ndugu yangu pesa wanayo hawana? Kwa mtazamo mwingine pesa wanayo, si ndio? Sasa kwa nini wasinilipe kodi yangu? Ili mimi na wao tusisumbuane. Sawa, waniachie chumba chako. Wewe unapotaka mpangaji aishije ukiona unamdai kodi ya miezi 4 aishi vipi? Yaani ale kwa malishi au ile? Yaani mimi siwezi kaingia kwenye masuala ya kupika Simba chakula chao, si ndio? Mimi heshimu kwenye kodi yangu mimi. Sababu hiyo nyumba nimeijenga, si ndio, kwa pesa zangu ambazo nilikuwa nimezitafuta mimi, si ndio? Sawa, hasa anapokuja kutafuta nyumba ya kupanga na anaipata na tunakubaliana kwamba anilipe mwisho wa mwezi. Na umemvumilia kweli? Na nimemvumilia miezi 4 yote hajanilipa, si ndio? Anakupigia pilau na ananukia nyumba nzima. Hapo kwa siku kwa masuala mazima ya chakula huwezi ukajua alipewa, sio na majirani zake hajapika. Lakini sasa anaangiza unasikia. Baada ya hapo na chumba changu basi, sababu nyumba zetu ni za biashara. Yaani hapo inategemea. Kama amekutia kwenye sahani na wewe ule. Hapo mikula nitakupokoa. Nitakula kama nitakula. Yaani inategemea kwamba na maongezi yako na wewe na mtu wako ambao umemwekea chumba kukaa. Au vipi? Hiyo nzuri sana. Ina mda mwingine hali inapanda, sema sio wewe. Bwana mmetisha sana ndugu zangu. Asante familia boy. Asante sana bwana. Ndugu watazamaji, bila shaka mmesikia swali hapo. Na wewe utaka mchango wako chini tu. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Pamoja sana ndugu zangu. Asante. Welcome to Mwanabongo TV, your home for engaging African stories and entertainment.